Bosco ameniambia kuna kitu nataka kunionyesha. Bado si change. Enyi unapenda vita. Ulifani? Ulifani? Rugby. Rugby. Tizi. Na maija pia tu yanaamka anasema naumwa. Pia anaumwa kama shetani. Sasa na mnalipwa kufanya kazi? Bebe ana bwana. Hapo ndo natafaa kujiuliza maswali mingi sana. Bebe natafaa kujiuliza. Kianza tutakuwa na trite. Return each game. Sasa kwa hivyo hizi unapata mbegu. Ushafunga mkono. Eh, captain niaje return yangu. Pana mbegu. Weka maji. Weka maji. Nilishoot ya vlog yangu. Apparently alishindwa kuangalia hata alishindwa kuguza. Msipendi kuona vidonda. Eh, shuali. Sasa utazoea. Sasa season ikikuja kuna kuanga na injury. From hapa kuna kama hii kabadi inaonekana na imepona an ear it was all over here. Unatoa shati mamako anaanza kulia kwa mtoto wangu kanu mkuu unaenda kufanya nini sasa na season ndo imeanza so to expect by the time deck figure toka ndo nyenyesha sura yangu so we'll update you now tena pekee itakuwa umia ni mdomo ya kukula ama ndakuwa na pipe na bado na bado video twende Uhuru Park lini faida pesa ya kufika Rongai siwezi kuwa nayo Darongai ni hapa wewe kizaniambia nilipenda ndudhi ndemele tumesota amo tunataka dada 200 tufikishe town twende Uhuru Park tutarudi mguu eh naisi kumebweka fine una idea uti ina labu nichapia. Are you thinking what I'm thinking? What are you thinking? What are you thinking? To pige. Alafu mwenye anashindwa anachoro tatu. Congratulations, brother. I told you I was winning this guys, man. Root for me. You're not team Kuzimia? Toi. Me cheat lakini sawa. Ah, wapi sija cheat manze. It's my stuff. Okay. Wow, paper scissors. Sudden death. Ni tuko equal manze. 1-1, 1-1, relax. Uko ready kupata tu. Hii ndio ya mwisho, check. Uko ready. Relax. Musa me high BB. What do you have to say now? Huh? Tuite mtu atatusa hii sahi. Ilikuwa jokes mazee, si unajua jokes. Jokes ni gani acha kwenu. Tuliongea tattoo si ya si Bairo. Acha kwenu ni kwa nini? Abunas, eh, sinajua tu minule mse. Wako umeswea tati ya kunye. Wee, toka. Uchole nini, unipewe pesa? Walai. Yeah. Butterfly. Unanipewe pesa ngapi?
$100. Sai sai. 90, okay, nakupatia 90.9. 90.99. 0.19. Nikae kwa kiti uni ipe. Very fine. Size 2. Beauty lambistic. And that's all the time we have for today. Thank you for tuning as well as if you enjoy Gila Mika. Subscribe already, and that it's been Eugene. See you when I see you, peace.